wanahitaji sapoti ya hali ya juu. Akizungumza wakati wa uwasilishaji wa utafiti wa matokeo ya viashiria vya ukimwi katika mkoa wa Songwe uliofanywa na ofisi ya taifa takwimu mwaka 2016-2017, mtaalamu mwandamizi wa virusi vya ukimwi kutoka shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF ofisi ya Dar es Salaam, Dr. Sajida Kimambo, ametoa rai kwa vijana kujitokeza ili kujua mapema hali ya afya zao. Kwa hivyo tumekuwa mstari wa mbele tukifanya kazi na Wizara ya Afya, kitengo cha kudhibiti ukimwi NACP pamoja na TACAIDS katika kusaidia kuboresha huduma za virusi vya ukimwi kwa vijana. Kweli vijana wa miaka 15 mpaka 19 inaelekea ni grupu ambalo tunahitaji kulitarget vizuri ili kuhakikisha kwamba tunapunguza hii kasi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Nasema no data no say. Kwa hiyo takwimu inaweza kutufahamisha sisi kufanya kitu chochote kile. Na ili sasa tuweze kupanga mipango ya nchi yetu, tunatakiwa tujue kiwango cha maambukizi kwa umri, hasa vijana na watu wazima. Na utafiti huu sasa matokeo yake yanatolewa kwa umri wa miaka 15 mpaka 24. Mganga mkuu wa mkoa wa Songwe, Dr. Heri Kagia, amesema takwimu hizo ni muhimu kwa mkoa huo. Sisi ni mkoa mpya. Zamani tulikuwa tunapata data ambazo zinatuunganisha na Mbeya, lakini sasa data tunazo kwenda kuzipata zitakuwa mahususi kwa mkoa wetu wa Songwe. Kwa hiyo tutaweza kupata kujua tuko wapi, na ili tuweze kujitathmini kama kweli tunapiga hatua. Taarifa za awali za matokeo ukimwi zimewafikia watu wa mkoa wa Songwe, hususani wakurugenzi na wenyeviti wa halmashauri na wenyeviti wa kamati za ukimwi, ambao wao ni watekelezaji wakubwa na wasimamizi wakubwa na watunga maamuzi. Kwa hiyo katika mantiki hiyo, ina maana wataweza kuona kwamba mipango inavyoletwa kutoka chini ambayo imeibuliwa na wadau husika wataweza kuipatia utatuzi. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Songwe, mkuu wa wilaya ya Momba Juma Ilando amesema wakati huu ambapo wafadhili wa miradi ya ukimwi wameanza kupunguza usaidizi wao kwa serikali, halmashauri za wilaya ni lazima kutenga bajeti inayotekelezeka kwa ajili ya shughuli zinazolenga kupambana na maambukizi ya virusi vya ukimwi, hasa kwa kuyafikia makundi yote yaliyo kwenye hatari zaidi ya kupata maambukizi ya VVU kwa kushirikiana na wadau, kamati za ukimwi katika ngazi zote, ili kuendeleza hatua ya mwitikio wa kudhibiti ukimwi. Na kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumesaidia uendelevu wa huduma hata pale wafadhili wanapokuwa wamaliza usaidizi wao. Kutoka mkoani Songwe, mimi ni Festo Sikagonamo wa TBC.